Yesu wa Tongaren, atulisema majina yako kamili ni nani? Jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu. Tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18. Sasa wewe unapomuzikanga saa ngapi? Kila saa 3 nikichukua kamkeka kangu nikijalalaza kwa kivuli kama hapa. Na wakati umepumzika, unaonaga nini? Nilikuwa naona bingu ikifungua, naona manabii wengi wa binguni wakishuka, wakicha wakinisalimu. Sasa walikuwa wanakusalimia aje? Salamu zako mwana wa baba Mungu. Malaya wewe. Na wewe unajipu aje? Na amina sema, amina. Alafu walikuwa wanakaa aje? Iwaona kwa mavazi, unashangaa. Unasema maneno kama hayo kwa mdomo yako. Na blessi na iongelea, pia uangali unaiongelea wapi? Stupid. Idiot. Pastor Nganga lazima asikie hii. Wacha nimpigie. Hello? Uko wapi? Peke yangu kwa nyumba kama wasimu. Na simu sangu ushiki? Nikuwa nafuta kiraiko. Is it from our village? God forbid! Kwani ujawaja hiyo mambo? Chini ya maji. Like, comment and subscribe to DMK, the comedian.